Breaking news kutoka kwa wekundu wa Msimbazi, Simba huko Msimbazi, ambapo mara baada ya jana kushusha vyuma vitatu, leo tena wametangaza mishale ya saa saba kushusha chuma kingine, na ni rasmi mlinzi wa kushoto anayefahamika kama Valentin Nouma, raia wa Burkina Faso, amejiunga rasmi na timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, akitokea klabu ya Saint-Eloi Lupopo ya DR Congo. Na Valentin Nouma amesaini mkataba wa miaka mitatu kuweza kukitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuanzia msimu unaofuata, msimu 2024-2025. Kitu ambacho wekundu wa Msimbazi Simba wanakizingatia ni swala lile lile ambalo tunalizungumza, swala zima la umri. Na Valentin amezaliwa Februari 14 mwaka 2000, hii akiwa anamaanisha kwamba ana umri wa miaka 24. Position ambayo anacheza, nimekwambia, ni mlinzi huyu ambaye ana uwezo mkubwa wa kukaba na kushambulia kwa wakati mmoja. Lakini timu ambayo alikuwa anaichezea hivi sasa ni timu ya Raimo, na pia alikuwa anacheza kunako kikosi cha timu ya taifa ya Burkina Faso, ambako ndiko ambako anakotokea mchezaji Valentin Nouma, ambaye rasmi kwa sasa ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, ameweza kuweka wazi na ameweza kusaini kandarasi ya miaka mitatu, umri wa miaka 24, vigezo ambavyo kwa sasa hivi wekundu wa Msimbazi Simba wanavitazama kwa umakini zaidi. Huyu ndio mchezaji Valentin Nouma, chuma kipya tena Msimbazi, mara baada ya hapo jana vyuma vitatu kuweza kutambulishwa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wakiteremsha chuma kama Omari, ambaye huyu akitokea Mashujaa, lakini walimtambulisha pia mchezaji Mashine Mkata Ro Deborah Fernandez, lakini pia walishusha Mashine Katili ambaye alikuwa anafahamika kama Agustini Okejefa. Leo tena chuma kingine kimeweza kushuka kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Ni chuma hiki unaambiwa ni hatari katika aina yake ya uchezaji, ambaye anacheza katika nafasi mbili zote akiziweza kwa umakini zaidi, ukobaji wake, lakini pia anashambulia kwa wakati mmoja. Umri miaka 24, Valentin Nouma ni mnyama ambaye Simba wameona ni mlinzi ambaye wa kushoto, ambaye atenda kuwasaidia kunako msimu unaofuata. Tunajua kwamba katika eneo la ulinzi aliweza kuondoka Hino Kinonga Baka Varane, mchezaji wa kimataifa, na sasa Valentin Nouma huyu hapo, chuma kingine kimeweza kushushwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Sajili hii unaitazama vipi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba? Ukiwa ni shabiki wa Simba, utatuambia maoni yako kwa kila ambacho kinaendelea kwa upande wa Msimbazi. Zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, endelea kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.